to air ambapo ni Go TV na Star Time. So wakati wote kutaka kuangalia taarifa zetu na pia vile kutazama vipindi vyetu unaweza kutupata pale kwenye Signet Free to Air. Na tuko na vipindi by the way. Vipindi ni vingi sana ambapo tunapatikana katika eneo lile la Luka TV. Na taarifa zetu za Kiswahili pia vile vile zina cover all aspects including siasa, michezo, tuseme ni kila kitu ambacho kinajiri katika kaunti zote 47 hivyo basi tunapatikana Kenya nzima. Na nilichofiona siku ya Jumapili wana kipindi kinaitwa Jamii na Itikadi. Tunaongelea kuhusu mambo ya familia, ndoa, malezi ya watoto na kila kitu. Na naomba kuniongeza sauti. Sijui kama mnanipata vizuri. Tukupata amesahau. Pata. Pale pengine umesahau kuwani hey. Hata mambo ya mapenzi. Hata mambo ya mapenzi najua wewe unakosewa sana na mambo ya mapenzi. Mimi ndio na sana. Mimi ndio nakuanga co-host wake lakini nikiwa sitting room. Na usiku ya Jumapili kumbuka Jumapili Jamii na Itikadi saa 1 kamili unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube. Tunapatikana wapi? At Luka TV. Tunashukuru sana kwa sababu umejitokeza kuja kutuona. Sisi ni watangazaji wa runinga ya Luka. Hivyo basi ingia pale kwenye Facebook, ingia pale kwenye YouTube, ingia pale kwenye Twitter, subscribe. Uko na smartphone ambao unaweza ku subscribe ili uweze kupata matangazo yetu yote kuti, pia kuwa na habari ambazo tunaweza kufuatilia pale. Na itakuwa kinga na shukrani sana. Haya waona. Hata mimi mwenyewe nimeja. Wacha niulize, unajua pale umesikia kitu, unajiita kitu? Mwelewa? Wacha unasikia kitu, MC. Wacha niulize kwa lugha ya usanifu. Mumeelewa, mmeelewa. Sawa. Haya wacha niche sasa. Mmeelewa? Sasa. Tunali njo njo. Anakisha tusitonge. Yes. Wana pipeline na wewe. Habari yenu? Mimi naitwa Lari ya Mangi kutokea Sensei.